Wambura alikamatwa kwa kesi ya kuzingiziwa ya kuwa amebaka mtoto wa miaka 3 na alihukumiwa kwenda jela miaka 60, huku nyuma akiwa ameacha mke na watoto 9 wakiwa wote bado wanasoma. Hukumu hiyo ilimuumiza kichwa, kwani alitamani kila mtu aliyehisi kuwa na makosa angeingia ndani ya moyo wake ajipatie ukweli, na alilia sana kutokana na umaskini wake. Labda angepata wakili mzuri angemtetea, na kwa kuwa alimkosa, kesi yake ilihalalishwa chapu na kifungo chake akaenda jela, moyoni akiwa na huzuni, na akayaanza maisha yake mapya kwa tabu sana, kwani alikuwa ni mnyonge wa kila mara na mwili ulipoteza afya kiujumla, na alibahatika kupata rafiki mwenye cheo au mwenye jukumu la kuwazika wafungwa ambao hawana ndugu ama ndugu zao hawaendi kujitokeza gerezani. Na mzikaji alimtia sana moyo Wambura na kumwaminisha kuwa hiyo ni hatua tu unapitia, wewe jipe muda, vumilia, utazoea na ipo siku ukweli utajulikana tu. Wambura hakumuelewa mzikaji na akamwambia, bwana wewe, mimi siwezi nikakubali kukaa ndani ya miaka 60 nimezingiziwa. Kama kweli una huruma na mimi, naomba nisaidie nitoroke kwa njia yoyote huko ndani. Mzikaji akafikiria, akamwambia Wambura, njia ipo, lakini ataka moyo. Utaweza ndugu yangu? Wambura akasema, yes ndugu yangu, njia yoyote ile mimi naweza. Mzikaji akamwambia, msaada pekee wa kukutorosha wewe humu ndani ni kwa njia ya jeneza, yaani nitakuunganisha na maiti kwenye jeneza. Wambura akaguna. Jamaa akaendelea kwamba ikigonga kengele ya msiba, wewe utakimbilia moja kwa moja kwenye chumba cha maiti, na ukifika utakuta kuna jeneza, yaani kisanduku lipo katikati ya chumba. Fungua, ingia ndani, na ukiingia tu mimi ndakuja, ndapiga misumari, tutakupakia, tutakutoa nje ya gereza, tutaenda kukuzika. Nikiwa nimeongozana mimi na migambo kadhaa. Nikikuzika ndarudi baada ya dakika 10, 20 ama 30, ndakuwa nimesharudi kukufukua na utakuwa upo huru. Utaweza ndugu yangu? Wambura akamwambia ndaweza. Siku zikapita bwana, kuna siku kengele ya msiba ikagongwa. Wambura kweli akafuata maelekezo, akaenda kwenye chumba cha maiti, akakuta kiko wazi. Kwenda akakuta kuna jeneza, kafungua ndani akakuta kuna maiti, akakaa. Kukaa kweli, kaingia mtu, kapigilia masanduku jeneza. Anaona kabisa ananyanyuliwa, anapakiwa kwenye gari makaburini. Kwa hiyo anashangaa tu, ametua tui chepe, anafikiwa. Kakaa dakika 10, kakaa dakika 20, kaanza kufikiria, hivi huyu mwenye makaburi atakuja kweli? Ila lazima aje. Kama kweli ndashindwa kukaa dakika hizi 30, ningeweza kukaa miaka 60 huko jela. Bora nisikilizie. Kakaa 60 dakika hizo, joto likaanza kuongezeka. Akaona na kwa kuwa alishakaa muda mrefu gerezani, akaona ngoja nimwangalie huyu ndugu yangu aliyekufa ni nani, japo kwa uoga alikuwa anaogopa. Akaamua kulifungua usoni. Kulifungua usoni kwa kuwa kulikuwa kuna giza, basi akakodolea sana. Alhamdulillah, asikutana na sura ya mzikaji. Yaani mzikaji ndiye aliyekuwa amekufa, amezikwa na ahadi zake za ukombozi. Suti sasa, huu ndio muda wa kuwapima. Usimwamini sana mwanadamu kwenye maisha yako, huo utangulizi tu. Suti ya kwanza ni dhambi, hata Bible inasema na alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Suti ya pili, mwanadamu anakumbana na vikwazo ambavyo unakumbana navyo na wewe, na ukimkabidhi maisha yako ndo kabisa unazidi kuyaweka hatarini. Umenyanyaswa, umeonewa, sijui wamekudhulumu, mwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndo atakayetoa jibu lako. Imeisha hiyo, sema tuvumiliane kama mke wa mlevi.